alipofika pale hawakupata nafasi, hawakupata nafasi. Bible inasema walitoboa dari ya nyumba, yani walitoboa roofu ya nyumba wakiwa na yule mgonjwa, ndio waingie ndani. Ninatangaza hivi, watu ambao wamekuwa mkutano huu wakirishi wa Bwana walioanda mkutano huu, washirika kutoka makanisa, wainjilisti na mapasta, ninakuja kutangaza, haijalishi ni watu wangapi waliotangulia, nimekuja kutangaza hii nafasi ambayo umechukua, tunaingia kiwango kingine. Wale watu waliingia kiwango kingine, hawakwenda na imani ya wale watu, hawakupitia mlango walipitia, walitopoa juu ya nyumba, walitopoa juu ya roho ya nyumba. Ninatangaza wanabiashara wako hapa, ninatangaza panda kiwango kingine, panda kiwango kingine. Wajurisi na wachungaji ambayo Bwana amewaweka hapa, ninatangaza mashaka mahali, tunasonga kiwango kingine, tunapanda juu. Waimbaji, masaa yamefika, usiimbe vile wanaimba, usihubiri vile wanahubiri, usidansi vile wanadansi, panda kiwango kingine. Hawa wajamaa walisema kongwe tura mulango uyo asima wetera, lasima tuinue imani tofauti, imani tofauti. Ninatangaza kwa jina la Yesu, togosa mna magosama, togotera mna magotera, togodansi mna magodansi, tutaimba kiwango tofauti. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kama kuna watu wamefungua viosiki mahali ambayo unaishi, ninatangaza utafungua kiosiki, utafungua duka. Kama kuna watu wamefungua duka, tochuka yule duka hiyo, enda fungua supermarket, songa kiwango kingine. Kurusani ya leo, watu wanasongeswa kiwango kingine, wanasongeswa kiwango kingine, kibiashara, kiuduma, kiwango kingine. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wacha kufaa bila wanafaa. Ya kubeka muna bakubeka. Wacha kufaa bila wanafaa. Wewe kuwa wewe. Wacha wakupige vita. Lakini oma haye. Wanya bago tenga iga. Haya tango tenga iga. Haya enda kuchia. Inu wa levo ingine. Tokorandi muna bakurandi. Tokorandi muna nyasa kutomire. Ndari wakwana muna batagete. Inu tomate muna nyasa tagete. Sanime watu watano, wapati high five, wambie mahali itapita leo, utapitia sengo italero, wambie mahali inapita leo, utapitia sengo italero togo eta, patia watu watano high five, wambie mahali inapita leo, utapitia sogo eta tingo eta, watu watano, wambie mahali inapita, utapitia sengo togo eta. Sikia nikwambie, tekerago tebi. Mahali tutapita baada ya mkutano huu. Tutogo etaso mkutano huyo. Mahali utapita baada ya mkutano huu. Kwenye mlo mkutano huyo. Hakuna mtu amewahi pita. Ome. Hakuna mtu amewahi pita. Sema ete na tio moro iroli. Sema ete na tio moro iroli. Koto taiyo. Kwa ile taiyo. Ando ete na tio wali. Imani yako si yangu. Tembea na imani yako. Wacha kugombana na watu. Wacha kupigana na watu. Wacha wifu. Wacha vita. Wewe tembea barabara yako. Inua imani yako.
enda mwamune yaki wifu ni ya nini angali jina liko mwulisa enda mwamune yaki rogoli yo mino matabi enda mwamune yaki mwoli njongi werete enda mwamu mwambie kwa nino ni usia wifu tantu ya neiba mwoli njongi werete enda mwamu yo mino matabi njoko njwere enda mwamu can I tell you something wacha kuambie kitu can I tell you something akuambie kitu your blessings is your blessings amen baraka zako ni zako tikakuru wana naba antu wacha kupigana na watu suti yete kwa ya umbege teta hii suti yete kwa yako tikakuru wana naba antu kupigana na watu obe obe tikakuru wana naba antu baraka zako koko sene kuwa ni baraka zako kuwa sikia ni kumbia tekare rako tebia wa mama wa masewa walikuwa wameja walikuwa wanasongezana hapo nisongezeni wanafinyana hapo wale walipoingia wakatoboa juu walimu na baba wakatago igoro Yesu akaangalia Yesu akaligeria Yesu akaangalia Yesu akaligeria akasema imani yako ndio kwenye na kwa kuponya wako wewe pepa godoro kuna uende kanararanga tebi nitakwambia sikia nikwambie watu wamepepeshwa godoro godoro na magonjwa godoro na matatizo godoro na umasikini godoro na kulia ogota korona botukoro mabaso kwa sababu ya sita kwa sababu ya matatizo ambayo anapitia hiyo ni godoro ambayo waliokupepesa hauna amani walikupepesa godoro hauna kazi umepepeshwa godoro kutokuwa na kazi hauna ndoa umepepeshwa godoro na kutolewa hauna pesa umepepeshwa godoro usikuwe na pesa lakini leo umetumwa itangaze hiyo godoro waliokulalisha waliokuweka choo imetumwa itangaze simama hapa godoro lako na uende simama hapa godoro lako na uende simama soma biblia vizuri soma biblia bonge inasema yego teba Yesu alimwambia simama pepa godoro lako pokolie matresi enda nyumbani ukiwa mzima enda nyokao kwa rumia tukiondoka hapa tunaenda nyumbani tokoruga nkatogoja tukiondoka hapa kila mtu anaenda nyumbani tokoruga kila yoma nkatogoja kila mtu ataenda nyumbani akiwa mzima kero yoma kona nyumbani arebu kila mtu ataenda kwake akiwa mzima kero yoma kona poe kama aibora na akie kila mtu ataenda nyumbani akiwa mzima ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo hiyo godoro waliokupepesha hiyo godoro waliokupepesha hiyo godoro waliokupepesha hiyo godoro walionipepesha hiyo godoro waliokupepesha hiyo godoro inakomekerete hiyo konya gotara neo tokorara utaranywa marua inga tokorara utaranywa marua tokorara utaranywa sigara kama ujafute sigara hauna amani maisha yako hiyo ni godoro akomekeire eho chandete chanda tobogi na bwao ogose kwa kila kona unachekwa hii ni godoro walio kupepesha hii ni godoro walio nipepesha watu wako hapa asomo kutanoro wamepepeshwa godoro la magonjwa kila wiki uko hospitali kila wiki uko matanga kila mwaka mtu anakufa kwenu hiyo ni godoro walio kupepesha hiyo godoro inatangaza inaondolewa leo leo inaondolewa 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 mara ya kwanza hiyo godoro inaondolewa mara ya kwanza mara ya pili matatizo sio shemu yako mangaiko sio shemu yako amarwaire sio shemu yako umasikini sio shemu yako hiyo godoro ya inaondolewa inaondolewa inaondolewa
Mama moja hapa Nyabarabere. Umusubati yomaika Nyabarabere. Alitoka Amerika. Akaru Amerika. Akakuja Matanga. Agacha Matanga. Ya bradake. Yemo bro mwabo. Alikuwa nafanya hivi. Igari ngeko kora iga. Amatanga. Na mogo tiyoka sana. Yani nasema mogo tiyoka mnanuka sana. Hata yo corona inaweza washika muna mogo tiyoka. No nyeng corona yuna bila babuate. Akishika nguu hivi. Akubuate yanga iga. Mnanuka sana. Yani mogo tiyoka sana. Mogo kufaa vile tunafaa. Yani mbeka muna toko beka. Corona itawashika tu. Corona nkuma nyorere. Apa pa ya barebe. Iga nya barebe. Mama alimaliza Matanga after 1 week ya kapala. Omokungu ya kakora. Yeguwa Matanga yue. Apate yu wiki ya mo.
Corona ilimushika akiwa US. Corona kamubwata kari US. Mwiri ileto na ndege. Omo beroga leto na ndege. Shetani achuange ni pesa ngapi uko nazo? Leta kama tikira sachira ngoma. Shetani achuange tu koro mabwaga jeteke. Kama tikira mire ngoma. Shetani atishuange ya sio mashacho wa kora. Ile vitu nafanya. Shetani atishuange na sio mashacho wa kora. Shetani ndani kotisu. Shetani atishuange ya sio tio bege. Kisha na sato mefa. Kira macho kina mshutua. Kama kama ile hatari ya Yesu. Yesu. Ile hatari ya Yesu. Yesu. Ile hatari ya Yesu. Wacha kushtua watu. Tuambie sire ng'ombe umefuga. Wacha kushtua watu. Tuambie sire pesa uko nazo. Shtua watu na Yesu. Yesu. Shtua watu na Yesu. Nauli anasema. Wengine wanatacha magari. Wengine wanatacha mafarasi. Nauli anasema. Lakini sisi tunalitacha. Jina la Hobe, hobe, hobu arabanya sao tokonye. Mungu ametutoa. Hobu arabanya sao konye na bana ba. Tika kweba singa sao kulushiria. Somari Mungu ametutoa. Tika kweba mikono ya sao bakwaira. Sao mishi Mungu ametutoa. Ikukondi rororo. Iku moja kafika. Bako bangele tokwe. Iku fagio kupe. Wakachenga mbaka kaburi. Wakachimba kaburi vizuri. Wakachimba kaburi. Wakadhania utakufa. Kwa sababu ni mipango ya wanadamu. Kera nora iga. Skiza. Tegerera. Egendora atavia bantu bokoletia. Kitu ambacho taambia watu umebeba. Tali suti. Sio suti. Tali koroto. Sio viatu. Tali mosacha moya. Sio mme mzuri. Mokungu moya. Sio mbe mwanamke mzuri aliyechia masakara. Hizi magari ni makaratasi. Tendote yanto bugate. Kitu ambacho taambia watu. Yesu wewe koleto leo sokaka yake. Yani Yesu weka. Yesu peke yake. Yani Yesu weka. Yesu peke yake. Hobe. Hobe. Yani Yesu weka. Yesu peke yake. Kiko wetu gari aina. Yesu weka. Yesu peke yake. Na siki Yesu weka. Kwa nini Yesu peke yake? Manyumba itapita. Mwiki mwaje. Pesa itapita. Pesa itapita. Mali itapita. Mwote. Sura inapita. Sanete. Neno la Bwana. Lakini Yesu aliwasili kapita. Mwote. Yesu ni yule jana. Yeye iko. Na. Hata milele Yesu ni Bwana. Hata milele Yesu ni Bwana. Utaondoka nayo. Tubwati kendora una kirokyo. Utasikwa na magari uko nayo. Togo tinde kone chigari obugate. Tiga kuerorera abantu. Wacha kuchiringia watu. Nyenyekea. Aya kaunze. Ile na ize nyenyekea. Kuwa chini kabisa sema nyenyekea. Ngombe yes. Abaya na. Leba na ngombe kwa ngombe ya mabe. Hata kama ulinua ngombe ya mafuta. Ile na nyenyekea. Ile na. Leba na gasi kwa ile tu ikao. Kama ni kato ni nyenyekea. Aya ile na. Hallelujah. Hallelujah. Nyenyekea. Ile na. Sura inachakanga. Yes. Kokotere. Sura inachakanga. Yesu sura yubwa tenkokose. Lakini injili ijawahi chaka. Lakini injili tekokote. Lakini Yesu hajawahi kuwa mzee. Hata Yesu hajawahi kuwa mzee. Yesu hajawahi kuwa mzee. Sura inachaka. Sura inachaka. Duka inachaka. Mamba inaseka. Nyumba inaseka. Hebi koroto mawata vile. Yesu naseka. Nimemaliza kuhubiri. Ukoli le Korandia. Sikia nikwambie. Tegerera gotebie. Huyu Yesu tumeleta ekerenyo. Yesu tuwaletea ekerenyo.
ni mtu ambaye waliyesurubisha yani wakamusurubisha wakamubamba wakamuzika wakamutindika wakasema mtu huyo takobo wakatebango hakuna ki hata amuka tena wakasema hivi wakateba iga ongeza maskari yani menta maskari kwa sababu wanafunzi wanaweza kuja kumuiba usiku yakera boro kiwamba cha mwe mtuko wakasema alifufuka kwa nguvu zake tebenga akaimuka igoro yae lakini Bwana pewe sifa kini nyasaye wa chini Yesu yotoa tangaza Mungu yetu na apilia hapa Yesu yotoa tangaza Mungu tunatangaza aliwekwa kwa kaburi pepa sembera siku ya kwanza siku ya pili siku ya tatu akabuama kweli aliya sembera na inde tunatangaza Yesu ambaye yuko hai wakati ambao unampokea unapata uhai kwa kunyora Yesu kwa Yesu anasemea kwa nyora wa moyo Yesu akiingia ndani yako unapata uhai waliopokea Yesu endelea kuwa na uhai wanaotaka kuokoka pokea uhai pokea uhai pokea uhai wacha kustua watu na style takwero na bantu ni style mungu jengie style ukoibata iye paro kura chinchi kwa lili kwa meko koro iga mungu style kapisa aliye paro na ukunya kokora kora iga Ensiye tu atikindi dunia hii una kitu ensiye shamba unakufa unasikwa kidogo unaacha ingine mbele mabu na bogo kwa watinde kwa akataka pisi akakego watiko bodi yani ensi yani dunia hii ya shata tu wati choko boko maitu wasabutika mkono ya shata nkonya tinga ingo chila mungu wa sipo ni tenende nga inde vise inda wapi inda kuwa nobo sibu abato ensiye dunia hii ensiye Kira tunaringa nayo Yesu peke yake Yesu weka Yesu ni yeye yule Yesu ni yeye yule Yesu ni yeye yule Sana leo na milele Kerenyo hapa Hapa kerenyo Watu wa kwa kerenyo hapo wana uwifu Watu wale kerenyo hapo watu chinda wamo Wataki maendeleo Wataki pia magendeleo Wanapigana na kazi ya mumu Watu wana mila sinyo sa Wanapigana na wachungaji Watu wana nabasumbu mwenye sa Yani wako kinyume Yani bali maminja Na kuona kasi ya mungu imeduka Ukona wese nyani sage kukendela Nina tangaza hivi Wani nga ukona iga Baada ya sandi Yuma ya chumapiri There will be a revival Kariba ibe toko There will be a revival Revival Ekaranyo Ekerenyo Tunatangaza Kwani ile lakini mwisho walitangulia lakini yao mwane baka tangana leo tutatoka nyuma baada mkutano huu heronko tutatoka kwanzia next week on Monday once like matate gocha utakuwa mulipuko makanisa setu utakuwa na mulipuko na mulipuko mara ya kwanza mulipuko ya pili mulipuko ya tatu mulipuko ya ina mulipuko ira ra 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 Nga pasta kwa tanga ngango ngurora bashiriki. Eti pasta anasema utaninyanganya washirika. Ngoje kurusidi washirika watakuja kwako. Ati nikikuja kwa hiyo mkutano washirika watakuja kwako. Hauna mahali unapeleka washirika. Tumbua atia soko ile washirika. Hauna. Tumbua ati. Nilifanya kurusidi moja pale Nakuru. Nakuru mkutano mwanali Nakuru. Ilikuwa na watu 1000 na. Kwa baada hapa ntelifu ya mwana mtu. Tulikuwa na moseti hapa. Moseti na wabarenga kina nchirini. Pale hilo crusade. Aliyasema mkutano wa crusade. Wajungaji walikuwa wengi sana. Aba osimfanya saba alinga banga. Watu wakaokoka wengi. Watu wakatole ka banga. Nikamwambia henda hivi. Akabata bigenda iga. Mapasta walikuwa pale kama 20. Pasta baringa nge 20. Nikamwambia enda hapo. Akabata bigenda oro. Waambie mahali makanisa ziko. Bebe bantu batole kasi chikanisa chino chi. Wajue wakuje. Wamanye baiche.
kwa sababu mikutano linafanya sitafuti washirika. Ikiagera mkutano wako tari kutarika kuliko washirika. Sifanye kurusidi kukutoa kanisa lako. Tari kokoro mkutano kurusio monte kanisa. Hiyo sio kazi yangu bali tumeremo ya yas togoeta. Kazi yetu ni kuleta habari njema. Kazi yetu ni kuleta lingana na shaka. Kukuambia usimame kwa wokovu. Wote yote na soko toreka. Kukuambia Yesu yuaje. Wote ba Yesu mko ina nani? Pastor mmoja akaniuliza. Pastor Yamaka Mboria. Mbona umegalimika mkutano huu? Yekogera kwa sumbukira na mkutano huyo. Na utaki kuchukua washirika. Akatutaita kwa washirika. Nikamwambia washirika ni wa Yesu. Kama tayaba sika na ba Yesu. Sina mahali na peleka washirika. Mpu atese kwa ile washirika. Amen. Hii. Oh. Si kurusidi ya kukutoa kanisa lako. Uyo talio mkutano huu kurusia monte kanisa yae. Atuweki mkutano huu kutafuta washirika. Toliko karo mkutano huu kurigia washirika. Ni watu waokoke waende kwa Yesu. Watu waokoke waende kwa Yesu. Inasema ni watu waokoke waende kwa Yesu. Waende kwa Yesu. Ni watu waokoke. Watu waokoke waende kwa Yesu. Waende kwa Yesu. Wapi makofi tunapomba. Kwa Yesu yetu ndio msama. So, siko hapa kutafuta washirika. Iko tariga ikakorigia washirika? Abana. Yaya. Kila mahali ninazunguka. Kera asituwa etire. Kila mahali tunapita. Kera asituwa etire. Ninasemanga watu waokoke. Igago tepa bantu batoreke. Waende mahali kanisa roho anakutuma. Wagenda somo iko kobara. Tingo kobete liombo ati kwa Nyamira. Aisi akakulazimisha ukuje Nyamira. Abana. Yaya. Ukiokoka tafuta kanisa kwa watu. Toreka ayalidie kanisa asogoje. Wachungaji wako hapa. Aba pastor mbarega. Tombo ati. Usimfuate. Lakini ukisikia kunifuata sawa. Lakini gogo taka kumfuati ni mpia. Lakini jiga sana wajira. Lakini makanisa yako hapa. Wachungaji wako hapa. Aba pastor mbarega. Toko kwendo. Kendororo. Hatutafuti members. Tulikorigia abashirika. Tunahubiria watu waende kwa Yesu. Iko tokorandia abantu baenda kwa Yesu. Wapi makofi kwa Yesu? Komia kwa Yesu. Wapi migaragara kwa Yesu? Hiyo Yesu Yesu. Wapi migaragara kwa Yesu? Hiyo Yesu Yesu. Eterenyo migaragara. Eterenyo yoga. Wanaenda kutangulia. Watoto watanga. Wanaenda kutangulia. Watoto watanga. Kama wako hapa. Migaragara. Migaragara. Yoga. Migaragara. Migaragara. Yoga. Naenda kiwango kingine. Kiwango kingine. Naenda kiwango kingine. Utukufu. Asema naenda. Naenda kiwango kingine. Naenda naenda. Naenda kiwango kingine. Wapi wapi wapi. Nilipoingia mkutano huu. Yaani mnasoita somo mkutano huyo. Kila ambacho niliona nikafunuliwa. Kiliaro chenanda kama anolerwa. Kila ambacho nimefunuliwa. Kiliama anolere tuwe.
yani watu ambayo wamekuwa hapa ni abantu baberega baada ya Sunday nyuma ya Jumapili niliambiwa kuna level tutapandisha akatemeni wangu wako wewe iko na tebiwa kuna level Mungu atatupandisha anasema ngere bonero tokwenda hata ya mkutano hiyo ni nyuma ya mkutano ya Jumapili hata wachungaji wako hapa na mapasta barega baada ya mkutano huu mayo mkutano hiyo makanisha itakuwa na revival makanisha itakuwa na revival revival mara ya Unajua? Omanyete choose wiki mbili tatu. Wiki mbili hizo tutajaribe. Tumekuwa nyacheki. Tuwaberi nyacheki. Kwa pasta kwa hapa. Kwa hapa. Ase pasta na alega iga pasta nyacheki yoli. Nchukoja. This is my pasta. Oyo nomo pasta ito? Na tumekuwa na yeye. Tuwaberi na yere? Uyo mchungaji wangu for 15 years. Mo pasta yo tuwaberi na yere miaka 15. Alienda. Akafungua kanisa nyacheki. Akaenda kegoli kanisa ali nyacheki. Akaniita. Wiki mbili tu nafikiri tumetoka na ofisi. Yes, tumetoka huko. Chiku wiki mbili chia elire. Yani? Ofisi ya ndia mekuito upande, sicha kuambia upande. Kaa pale. Haya, tindana hafu. Yani, wiki mbili tatu. Chiku wiki mbili sato. Nikafanya kruzedi pale. Aka koromo kutana wa manaria. Ata waize igwa kruzedi. Na andenja arenge kruzedi. Ni revival tu. Eli arenge revival ya maragoba. Ntegerere. Musikie nilitangaza hivi akakuwa naiba haba tugete chinya ngau nyomba wale wamefuga mafisi kwa nyumba zao kuanzia sasa korubono iga chinya ngau chichisoke hizo mafisi anza kutoka na wale wameweka manyoka ndani ya nyungu bali mapiga chingitia chinyongo ipasuke yateke hizo manyungu na nyoka sitoke chinyonge chichateke na chingitia soke na wewe ulikuwa dadi nilikuwa siongee na watu Munatangase teigo omorogobo yuchin chinyanga uchiri chigasoka chikaminyoka nigabwo abantu bagansa kugikwana then Sunday chingiti chiria chinyongo chigateka chingiti akera abantu bari gukuru gukuru konyene hata uyu nilimwaje afunge iyi mukutano igantegete Jumapili yoramfunga uyu mukutano igatamete alitoroka alitoroka kwa sababu mambo ilikuwa mbaya naomba kene niko na atame toka ba akukua kuna karika wachawa walikuja wakisema jinyongo jetu jiasele kire ikibuate rete jinyongo cheito tunatangasa kwa china la Yesu Kristo Yesu Kristo amalo liwa kerego tunata chingiti wali wafura mafisi jinyo mafisi jinyo maweko itoke nadi ya nyumba jinyo maweko are ya kwanza tisoke kori nyumba Tisoke Tisoke Kala ya kwasa Tipangane Kala ya pili Yatabere Kala ya tatu Yatatato Kala ya ine Yatane Aaaaaa Iso nyongo Nongecho Pasuke Yateke Pasuke Ateka Pasuke Ateka Pasuke Ateka Pasuke Ateka Ata kama weni mchawo kwa hiko mkutano Nyoare koromo yore mkutano yoyo Ukifika kwa nyumba Munogo ika nyumba muhao Nyungu yako utapata imepasu Rasmi nyongeli ya teke Vizi yako unapenda unapea maziwa Chinya kauchi yoko wa mabere Ukifika kwa nyumba Munogo ika nyumba Utapata jia sokire Utapata simetoka Utapata jia sokire Utapata jia sokire Ata uyu No nyoyo Moseku jaba Mose uyo kijana Mose nimefanya mkutano juzi Nyamira alifanya akwato mkutano ali Nyamira tunafanya mkutano wa maombi kila Tuesday tokoro mkutano bwa masaba kila Jumapili ali Nyabite watu wanatoka Mombasa na Nairobi tokoro Mombasa na Nairobi kuanzia saa 3 ruchinse sato nikatangaza hivi akakuona iga ile neema ilifanya kazi Nyacheki wanjeru kulikuwa akorete kazi Nyacheki onde bwenzi omenye tuna umorogi next yote anaishi na mchawe karibu otugeteki Mwini ambayo maishi ameishi na hiyo ofisi Otugete nyangao Amefuga hiyo ofisi Muna mkuru mkutano uyo Mkitoka u mkutano Wangadu walikuwa hiyo mkutano Parenga parenga su mkutano uyo Nikitangaza Akakuwana Huyu kufika kwao Uyo gago ikasobo Enyangao akanyorowe chirani ya kuli Akapata ile ofisi kwa chirani yake imekufa
akapata akanyora akanitumania WhatsApp akamutumira WhatsApp agande binya ngaweli watebe ambire official isabe eye bona yakule imekufa eye bona yakule imekufa tunatangaza Yesu anayetenda tunatangaza Yesu anayetenda tunatangaza Yesu anayefungua tunatangaza Yesu anayeponya tunatangaza Yesu anayepona tunatangaza Yesu anayesimama yani onye tobu ati nyangau wape vigerege ama una fish wape vigerege kwani omoga kolio malindi nora moga kolio malindi korogoro nori anaenda ngaji anaenda ngari gani sasa akoli na passenger dadi ni tuliongea na yeye nitamulibia gari lero nko lipewa leo kuanzia leo korono mpaka Sunday mpaka Jumapili amen yule mzee omoga koria nilikuwa na crusade malindi watu wale koro mkuta na malindi akacha tindeti akacha amerewa atindeti akacha amerewa batagete ko murushia chia shabaka toka yani asa si walikuwa wasemazo walikuwa namtoa Mungu akaniambia leo usitoe walevi kwa sababu kuna walevi na sasa kama tempo sasa kurushia barepi abaga omoga koria katoleka yule mzee akaokoka na batizwa aka alipongezwa kanisa katika barua ameacha pombe Yesu namondana Yesu aneno muya akibona rotori Yesu aneno muya akibona rotori Yesu aneno muya Yesu aneno muya akibona rotori Yesu, kakowono wa teitio Yesu, nendo mwe